I'm very happy that today we are holding, we are hosting the World Environmental Day here at Taita Hills Sanctuary. And we've marked the day by planting more than 900 trees today. This activity, we had partners that we worked closely with, including TTWCA, Tree Care Foundation, USAID, Taita Estate, the county government of Taita Taveta counties, and other partners that came on board to make this event a success. We have a reforestation project at Taita Hills, which was informed by the need to restore the degraded habitat. So over time, or over the years, the habitat has slowly been converted into a grassland and a bare land because of several factors. And one of the factors is continued destruction of trees by people. We've also had influx of animals within the sanctuary, and also episodes of fire that have contributed to the changes that have happened to the current state that we are in right now. Leo ilikuwa ni zoezi la sio kupanda tu lakini kukuza miti. Tumeweza kuweka zaidi ya au mpangilio ilikuwa kuweka miti takriban 2500 kwa hii sanctuary, na pali tumeweka zitatunzwa na kuhakikisha kwamba zimekuwa na zikafikia yani kukua. Tumeweza kuwekeza zaidi ya takriban milioni 20 ili kupanda na kukuza miti 1,020 kwa kaunti hii. Na sio kupanda tu, tunaweka mikakati ya kupanda na kutafuta watu wa hapo hapo kijijini au CBO ili waweze kutunza hiyo miti. Sasa ile target tunataka kuweka ni kupanda miti milioni moja, na tunataka kuangalia vile tutashirikiana na Absa Bank ili kuweza kuafikisha haya.